Copy. Clear. Passengers for flight JA251. Yes. Confirm. Copy. Agent 1, Agent 2. Target detected. Target 2. Agent 2. Copy that. Target 4, Agent 2. Clear. Sio. Bwana yule cast umemaliza ile. Ndio vijana. Namba 6 hii hapa. Sawa. Namba 6 hii hapo sio. Kazi nzuri. Sio online hiyo namba 6. Huyu ndo anayewapa jeuri sio. Huyu. Tutawakata ngebe. Sogea mbele. Namba 6 hii hapa. 6. Si namba 6 hiyo. Si namba ile. Sio huyu. Umekuja. Hapo ndo kutafuta wachezaji online bwana. Huyu namba 6 gani? Mhm. Sio huyu mrudishe ulipomtoa. Go to the people. Hey, we. Go to the people. Hey, we. Go to the